utage uzwa kichungi. Kila zinga medijasha kidungi. Ground nare utage uzwa kichungi. Iori ya ngenyu ya kusaka title. Eri ni kamedi ya tana kiaitol. Swezi mind uki choose kuwa rival. Jumilitana mekuja na kirifle. Manda kizao tunapiga mosheki. Juu walikatanga kutukati ya keki. Mkidai mkakuje na mavedi. Tutakuwa zabe tukisetingi mahedi. Kipona manango situ nadunganga mangive. Jaza full clip juu nimefika maibe. Tukisnadi tunakanga kila ngite. Tuko shugli atusaria di manjiche. Wiring mtakula mavidin juu. Na maneno Allah. Chia. Amati kuje. Nifundishe kunyamaza, nisije jibu nikakupa.